Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana ametupa ya kuweza kusogea tena mbele zake jioni hii ambayo Mungu ametupa. Na kumbuka kitu ambacho Mungu ametupa kutembea nacho, na kitu ambacho Mungu ametupa kukisimamia katika zamu hii ambayo Bwana ametupa kwenye majira haya, ni kushughulikia nuru iliyozuiwa, nuru iliyoondoka, au nuru iliyoshikiliwa. Kwa hiyo tunafuatilia kulingana na neno la Mungu. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 60, ule mstari wa kwanza anaeleza vizuri kabisa, anasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa kipawa chako kinatakiwa kuanza kufanya kazi tena, kwa kuwa jina lako linatakiwa kutajwa tena, kwa kuwa kibali chako kinarejeshwa tena. Lile neno kwa kuwa nuru yako imekuja, maanake ndani ya mtu kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amempa vinavyotakiwa kufanya kazi ili kumfanya huyu mtu awe na mwisho wa baraka, ili kumfanya huyu mtu awe na mwisho wa matokeo. Kila mwanadamu aliyekuja duniani anao mwanzo na anao mwisho, na mwisho wa mwanadamu huaga unaitwa hatima. Wazungu wametumia neno destiny. Kwa mwisho wa mwanadamu ni uzihirisho wa vitu Mungu alivyovificha ndani yake, udhihirisho wa vipawa, udhihirisho wa karama, udhihirisho wa nguvu, udhihirisho wa matendo makuu ambayo Mungu ameyaficha ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo mwisho wa mtu ambao umebeba udhihirisho uaga unaitwa hatima, au uaga unaitwa destiny. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuta watu unasema, unakutana na mtu anasema natafuta hatima yangu. Wazazi wanapeleka watoto shule, wanajua wanawasaidia kutafuta nini? Hatima zao. What will be your tomorrow? Nini itakuwa kesho yako? What will be your destiny? Nini itakuwa kesho yako? Kwa unapompeleka mtoto shule, kwa hiyo kuna wazazi wanapeleka watoto shule, wengine wanawapeleka kwenye training mbalimbali, wengine wanawafundisha vitu fulani, lakini at the end of the day, mwisho wa siku anatafuta udhihirisho wa kitu kilichofichwa ndani ya huyu mtu. Na ndio maana unaona maandiko yakisema kipawa ni kama kito cha thamani. Ni kama kito cha thamani. Kito cha thamani maana yake ni kama dhahabu, ni kama almasi. Anasema kipawa ni kama kito cha thamani mbele yake yeye aliye nacho. Kwa kila mtu ana kipawa chake ambacho kimebeba udhihirisho wa nguvu, kimebeba udhihirisho wa matokeo, kimebeba udhihirisho wa mafanikio. Kila mtu anacho kipawa ambacho Mungu alimbebesha wakati huyu mtu anakuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na Biblia inasema hivi, hicho kipawa Mungu alichokiachilia ndani ya mtu, popote kitakapogeuka, staili yoyote kitakachogeuka, namna vyovyote hicho kipawa kitakavyogeuka, Biblia inasema kitakuwa kinafanikiwa.
kitakuwa kinafanikiwa. Kinakuwa kinafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni zawadi Mungu amempa huyo mtu, lakini ni mpaka wakati wa udhihirisho, wakati wa hiki kitu kutambulishwa, wakati wa hiki kitu kujulikana. Watu wengi sana, na hiki kitu mtoto wa Mungu unatakiwa kukifahamu, ili ujue namna ya kuomba na ujue namna ya kutafuta mbele za Mungu. Watu wengi sana, vitu walivyo navyo vimezuiwa kabla havijadhihirishwa, vimezimwa kabla havijawa na matokeo, vimeshughulikiwa kabla havijawapa hela, vimeshughulikiwa kabla havijawapeleka Marekani, vimeshughulikiwa kabla havijawatambulisha kwa wakuu. Maana Biblia inasema kile kipawa kitamketisha mtu pamoja na nani? Na wakuu. Kitamketisha mtu pamoja na wakuu. Sasa mimi sijui hicho kipawa kilichoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa mtu mmoja anaweza akawa na vipawa hata vitatu, anaweza akawa na vipawa hata vinne. Mtu mmoja anaweza akawa na vipawa hata vitano. Viko ndani yake, vimefichwa kule ndani. Kwa nini Mungu amempa hivyo vipawa? Kwa nini Mungu amempa hizo kalama? Kwa nini Mungu amempa hiyo neema? Huyu mtu kuna siku hicho kitu kinatakiwa kudhihirishwa. Siku ambayo hiki kitu kitadhihirishwa, kila mtu atamfahamu kwa sababu ya hicho kitu kilichoko huko ndani. Kila mwenye mamlaka atamtafuta kwa sababu ya hicho kitu kilichoko huko ndani. Wafanyabiashara wakubwa watamtafuta. Kwa nini? Kwa sababu ya hicho kilichoko huko ndani. Watataka yeye azungumzie biashara zao. Wanasiasa watamtafuta kwa sababu watataka yeye aongelee jambo lao. Watatafuta kushikana naye mkono, watatafuta kuungana naye, watatafuta kuwa pamoja naye. Nini kimetokea? Kuna kitu huyu ndugu amekuja nacho, lakini kiko kule ndani, kiko kule ndani. Ni taa yake, ni nuru yake. Unisikilize mtoto wa Mungu. Kama haitadhihirishwa, kama ibilisi atafanikiwa kuzuia hicho ulicho nacho kisionekane, kama atafanikiwa kuzuia, utaishi maisha ya kawaida wakati wewe sio wa kawaida. You live ordinary life while you are extraordinary. Utajikuta unaishi maisha ya kawaida kawaida wakati wewe ni mtu mkuu, akati wewe una vitu vikubwa. Nini kimetokea? Adui amezuia, amezuia ile neema, kile kipawa, ile taa, ule uzihirisho, ile mamlaka uliokuja nayo isiwe na matokeo, isiwe na matokeo. Na ndio maana nenda kafuatilie hii kitu, kitakusaidia. Wote tunafahamu habari za Yusufu, si ndio? Tunakumbuka habari za Yusufu. Ndani ya Yusufu kuna taa. Kuna taa. Kuna nuru. Kuna kipawa. Kuna neema isiyokuwa ya kawaida. Lakini angalia maisha ya Yusufu kabla ya kukutana na Farao. Yalikuwa ni maisha ya namna gani? Usingetamani ile CV yake. Maana ni mbaya. Maana ni mbaya. Nikikupa kidogo CV ya Yusufu, sio CV inayovutia. Kabla ya kukutana na nani? Na Farao. Sio CV ya kuvutia. Sio CV kila mtu angependa kuwa nayo. Sio mahali kila mtu angependa kupita. Sio maisha kila mtu angependa kuishi. Yusufu alipozaliwa alikaa kidogo, ndipo mama yake akamzaa Benjamin na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawakukaa maisha ya nini? Ya furaha. Hawakukaa maisha ya furaha. Wamekuwa wakiwa na yatima kuanzia wakiwa
wadogo. Kwa maisha ya Yusufu sio maisha ya raha. Lakini cha ajabu, huyu mtu ambaye hajakaa na mama muda wa kutosha, kaka zake pia hawampendi. Kaka zake pia hawampendi. Kwa nini hawampendi? Hawana sababu za msingi. Ila baba anaonekana anampenda sana nani? Anaonekana anampenda sana. Kumbe baba anachofanya, huyu kijana ni mpweke. Huyu kijana hajakaa na mama. Bwana asifiwe. Anajaribu kumuonyesha nini? Upendo. Lakini ukimuuliza leo mzee Yakobo, kwa nini ulikuwa unampenda sana Yusufu? Hata yeye majibu mengine hana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaka zake 10 hawampendi. Wanamchukia tu. Haujakaa sawa, wanataka kumuua. Haujakaa sawa, wamemtupa kwenye shimo. Unajaribu kufuatilia maisha ya huyu mtu, wamemuuza. Wamemuuza kama mtumwa. Sio wamempeleka mahali akawe houseboy. No. Wamemuuza kama nani? Umeshaikumbuka biashara ya watumwa? Umeshaikumbuka biashara ya watumwa? Haikuwa biashara nzuri eti. Ukiona mtu kakuuza, maana yake huna thamani. No value. Na kaka zake walimchukulia Yusufu kama asiyekuwa na nini? Na thamani. Walichokifanya, walimuuza ili coordinate maisha yake na kifo. Tunaenda sawa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ninachojaribu kukuonyesha? Huyu mtu anapitia misukosuko, lakini ndani yake kuna majibu ya watu wengi. Ndani yake kuna taa kubwa. Ndani yake kuna upenyo wa mataifa. Ndani yake kuna baraka ya mataifa. Ndani yake kuna majibu ya maelfu. Lakini angalia mahali anapita. Nini ibilisi anapambana nacho? Taa yake. Taa yake isiwake. Taa yake izimike asubuhi. Kibali chake kisionekane. Neema aliyonayo isiwe na matokeo. Kwa ni misukosuko tu, ni misukosuko tu. Wewe kila unapokanyaga unachukiwa. Kila unachojaribu kusema wanakikosoa. Kila unachojaribu kukifanya hakuna anayekipenda. Nini ibilisi anachotafuta? Kipawa kilichoko ndani yako kisije kikaonekana. Kipawa kilichoko ndani yako kisije kikawa na matokeo. Unajaribu kumsemesha kakaako huyu, anakujibu vibaya. Unajaribu kusimulia ndoto, wale walio wanafuatia maisha ya Yusufu anajaribu kusimulia kaka zake ndoto. Wanakasirika. Yeye anafikiri anawaambia kitu cha baraka, kumbe wanamchukia, wanamuona afai, wanamuona ni mjinga, wanamuona ni mpumbavu, anajaribu kueleza vitu ambavyo havipo. Wanasema ndoto zako hizo zinaonyesha hati kama sisi tutakuja kukusujudia wewe. Sisi ni wa kukusujudia wewe. Sisi ni wa kukuinamia wewe. Ati baba na mama watakuja kukusujudia wewe. Hebu acha huo ujinga. Hebu kaba. Kwa kuna namna ambavyo kila anachojaribu kukifanya kinapingwa. Unisikilize mtoto wa Mungu. Ile kwamba kila unachokifanya kinapingwa, haina maana hauna vitu ndani yako. Haina maana hauna nguvu ya Mungu ndani yako. Haina maana hujabeba majibu ya watu. Ile kwamba kila unachokijaribisha hakitokei, haina maana hauendi popote. Haina maana hauendi mahali. Yusufu kila aliposimulia jambo la baraka iliyoko kule mbele, walimkatisha tamaa. Kila aliposimulia jambo la baraka liloko kule mbele, walimvunja moyo. Kila alipojaribu kusimulia mahali anakofikiri anaelekea, walimwambia wewe ni mjinga, walimkatisha tamaa. Ile kwamba umejaribisha kufanya kitu hakijatokea, haina maana hakipo. Haina maana hakipo. Ni ibilisi anapambana kuhakikisha hakuna matokeo. Na ndio maana unaona maandiko yakisema mwenye haki anaweza kuanguka hata mara ngapi? Hata mara 7. Mara nyingi nimekuwa nikiuliza watu, wewe umeanguka mara ngapi? Umejaribu kufanya hiyo biashara haijafanikiwa, ni mara ngapi? Umejaribu kupeleka CV ya kuomba kazi hujapata, ni mara ngapi?
Umejaribu kujitambulisha, hawajataka kukusikiliza. Ni mara ngapi? Kwa nini unakata tamaa haraka? Kwa nini unachoka haraka? Umejaribu kuliombea hilo jambo, haujaona matokeo mara ngapi? Biblia inasema inaweza kutokea hata mara saba kwenye jambo moja usione matokeo, hata mara saba. Lakini haina maana hilo jambo halipo, wala haina maana Mungu hausiki, wala haina maana Mungu afuatilii. Inawezekana mapambano yaliyopo katika ulimwengu wa roho ni mapambano makali. Watu wengi sana anataka akikianzisha leo kitokee leo leo, akipeleka idea yake leo waikubali leo leo. Nani amekwambia ni rahisi namna hiyo? Kumbuka umebeba vitu ndani yako, na ulivyovibeba ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unapigwa vita. Kwa hiyo usije ukafikiri kitu ulichobebeshwa kitakubarika kirahisi rahisi. Hata kama wewe ujui, chochote unachokifanya maadamu umelibeba kusudi la Mungu, chochote unachokifanya ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usije ukafikiri kitakubaliwa tu. Usije ukafikiri kitapokelewa tu. Sio kitu chepesi kama mtu anavyoweza kufikiri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nilikuwa nakueleza kitu gani? Ile kwamba unakutana na vikwazo, unakutana na changamoto, haina maana kwamba hakipo. Kipo. Kipo. Na ndio maana lazima uendelee kung'ang'ana na Mungu. Lazima uendelee kung'ang'ana. Mungu, hukunileta empty set. Hukunileta duniani kopo tupu. Uliniwekea vitu ndani yangu. Haijalishi havijatokea kwa muda gani, haijalishi vimezuiwa kwa muda gani, haijalishi vimeshikiliwa kwa muda gani. Unisikize mtoto wa Mungu, ile kwamba upo, unaishi, unapumua bado kitu chochote kinatakiwa kutokea ndani yako. Maana kama safari yako ingekuwa imeisha, ungekuwa haupo. Lakini kwa sababu upo, kuna kitu kiko kule ndani kinatakiwa kuachiliwa. Kwa nilikuwa nakuelezea tu CV ya Yusufu, haikuwa CV nzuri sana. Huyu mtu wamemuuza kama mtumwa, ameenda kwenye nchi nyingine, huku kwenye taifa lake wameshahesabu aliyekufa, wameshahesabu aliyepotea, wameshahesabu asiyekuwepo. Wakati wanamuuza Yusufu, tafsiri nyepesi, walimwambia mzee, bwaga moyo wako. Sahau Kanani, sahau ndugu zako, sahau baba yako, naenda kafuatilie kilichotokea. Hawa watu kabla hawajamuuza Yusufu walishalia msiba, si unajua, walishachukua vazi lake wakachanganya na damu, wakampelekea mzee Yakobo taarifa, huyu mtoto wako unayempenda sana amekufa. Kwa hiyo walilia msiba wa Yusufu, Yusufu akiwa hai. Kuna watu wamelia msiba wako na wewe uko hai, wamelia kwenye madhabahu zao na wewe uko hai. Wamefuta jina lako lakini wewe upo. Wamefuta kibali chako lakini upo. Hawataki uonekane lakini upo. Mbaya zaidi, hauna habari kwamba umeshazikwa. Hiyo ndio hatari iliyopo. Hauna habari walishakufuta kwenye mji. Hauna habari wafanyabiashara wenzako walishakufuta. Unajua kuna watu wana kiburi, wana jeuri. Wangekuwa wanajua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, wangekuwa wanajua, wangekuwa wanashinda hapa kwenye madhabahu wanalia na Mungu. Sasa watu wengi hawajui kilichofanyika kwa Yusufu ndio kinafanyika kwenye maisha ya watu wengi leo. Yusufu walienda walilia msiba wake, na mzee Yakobo alimuombolezea Yusufu. Kumbuka hicho kitu. Unamuombolezea mtu uliyempenda, unamuombolezea mtoto wako wa pekee, unamuombolezea kwamba Mungu ulinipa huyu mtoto lakini umemchukua. Baba wewe ulitoa, wewe umetoa, mtu yuko hai. Baba jina lako libarikiwe. Yule mzee wa watu analia katika uzee wake, analia kwa huzuni na kwa machozi, anaamini mtoto wake amefariki. Mtoto yupo. Lakini hawa watu walichokifanya ni kitu gani? Kumtoa kwenye moyo wa mzee Yakobo ili mzee Yakobo amfute kama wao walivyofanya nini, walivyomfuta. Na wakaona njia nzuri sana, damu ya ndugu yetu isidaiwe kwenye mikono yetu, wakatusaidia kumuua huko mbele ya safari. Kwa hiyo wakakabidhi wa Ishmaeli. Walipokabidhi wa Ishmaeli, wakaondoka naye. Kwa hiyo kwenye tafsiri na kwenye vitabu vyao, Yusufu ameshapotea, hayuko tena kwenye hesabu zao, hayuko tena. Tunakwenda sawa?
Huyu mtu anapofika kule anapata neema kwenye nyumba ya mtu mkubwa, anapata nyumba kwenye neema. Hebu sema neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapata kibali kwenye nyumba ya Potifa. Potifa unajua alikuwa ni nani? Potifa alikuwa ni mkuu wa polisi. Ni vizuri kujua nafasi ya mkuu wa polisi. Mkuu wa polisi sio wa mkoa. Mkuu wa polisi wa taifa. Kwa Potifa alikuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo Potifa kwa cheo chake alikuwa anahitaji wafanyakazi wengi sana. Na ndio maana alikuwa anaweza akaenda kwenye mnada wa watumwa, akaangalia nataka nani na nani, nataka nani na nani. Sasa huyo kijana huyo leta shilingi ngapi? Kwa Yusufu alinunuliwa kama nyanya sokoni. Tunakwenda sawa. Alipoingia kwenye ile nyumba, vitu vikaanza kuonekana vinafanikiwa kwenye mikono yake. Potifa akampa cheo. Alipompa cheo, ungeweza kufikiri basi mtoto wa watu sasa anatua matatizo. Ngoja nikwambie, haijakaa sawa. Kesi ya kubaka. Ungeweza kusema Yusufu ana mkosi gani? Ungeweza kusema Yusufu ana balaa gani? Mahali ambapo atilisi ndo angeanza kupumzika, angeanza kuona tumaini, bado kesi imemwandama. Na bora ingekuwa kesi ndogo basi, kesi ya ubakaji, hukumu yake ni life imprisonment. Ni kifungo cha maisha. Kwa Yusufu anapelekwa gerezani kama mfungwa wa kudumu. Sio mfungwa anayetoka kesho. Sio mfungwa anayetoka kesho. Hii kitu ni vizuri ukakielewa mtoto wa Mungu. Yusufu amepelekwa gerezani kama mfungwa wa kudumu. Atumikie gereza la Misri. Sasa hebu ngoja nikuulize swali. Wewe aliyekupeleka gerezani ni mkuu wa polisi wa nchi. Hivi unaponea wapi wewe? Unaponea wapi wewe? Na yule mkuu wa gereza, si unajua siku zote atataka kumuonyesha bosi kwamba bosi huyu uliyetukabidhi wetu achi. Sisi tutamfundisha adabu yake. Lakini Yusufu anapofika kule anapata tena kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ninachotaka uone? Huyu mtu hana CV nzuri, lakini amebeba majibu makubwa. Amebeba majibu makubwa. Huyu mtu taa yake inawaka, nyota yake inang'aa. Lakini ona misukosuko anayofanya nini? Anayoipitia. Ona misukosuko anayoipitia. Akiwa kule gerezani, wanatoka watu wawili kutoka kwenye gereza, wanatoka watu wawili kutoka ikulu. Wanakuja kwenye lile gereza. Na yeye pale gerezani ameshapewa cheo. Ni kiongozi kule gerezani. Wale watu wawili wanapokuja gerezani, Yusufu anawasaidia. Na alikuta wamesononeka, wamekosa amani, wamekosa raha. Akajaribu kuwauliza, akajaribu kwa counsel, mna matatizo gani? Mbona hakuna raha? Mbona hamna amani? Kila mtu anamsimulia ndoto aliyoota, anatafsiri zile ndoto. Baadaye unaona kitu kinachotokea. Yusufu akiwatafsiria ile ndoto, mmoja anamwambia, wewe unarudi ikulu kwa Farao. Isikusumbue kwamba uko hapa gerezani, lakini unaondoka. Unarudi tena kwenye ile nyumba ya mheshimiwa. Sasa unisikilize, tukubaliane mimi na wewe. Ninachokuambia ni kitu cha uhakika. Sasa Yusufu kweli ninatoka, unatoka. Yusufu kweli nitasamehewa, unasamehewa. Wewe utashangaa tu hapo unakuja tunagongewa hapa tunaambiwa uondoke. Sasa Yusufu kweli ikitokea namna hiyo, hakika sintakusahau. Yusufu kama ni kweli mimi na wewe. Yusufu wakaongea vizuri. Yusufu akamwambia, sikiliza, utakapoenda kule unikumbuke. Ukifika kwa Farao, kamwambie Farao, kuna mtu yuko gerezani anaitwa Yusufu. Hajafanya kosa. Kuna mtu yuko gerezani hana kesi hiyo. Hii kitu nimesingiziwa. Hii kitu nimetengenezewa. Wewe kwa sababu ni mnawishaji, ni mnyweshaji wa mfalme, najua unapataga nafasi ya kupiga naye stori. Huaga mnaongea. Utakapokuwa unafanya majukumu yako ya kila siku, uwe unamchombeza chombeza kidogo. Unamwambia, nikusimulie bosi nilipokuwa gerezani. Hey, bwana, siku na ndoto nikaota. Wewe hiyo nafasi unayo. Hiyo nafasi unayo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Si mnajua yule dada anayekuandalia chakula nyumbani, si anaweza akakusimulia kitu na ukamsikiliza? Hata kama sio kila siku, waga mnapata nafasi ya kuzungumza,
Lakini akikwambia jambo lake si unasikiliza? Unafanya mchezo mtu anayekuandalia chakula usimsikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa walizungumza, Yusufu akamwambia ukanitaje kwa nani? Kwa Farao. Kaangalia kilichotokea. Yule ndugu alipotoka akasema, "Oh, afadhali." Yaani yule jamaa bana alichoongea kimekuwa kweli. Yule jamaa bana ni ajabu sana, yule mtu wa ajabu sana. Lakini kwani kamkumbuka basi? Alipofika kule akasema, "We, sitaki kuhangaika na maisha ya watu. Kila mtu apambane na hali yake." Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ahangaike na kitu chake, kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Yusufu huyu huyu anaachwa tena. Anasahauliwa tena. Kwa miaka mingapi? Miwili. Ngoja nikuulize swali. Wewe ungekutana na Yusufu akakusimulia hayo mapito yake, ungemwambia Yesu? Ungemwambia wewe unamkosa? Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ungemwambiaje Yusufu? Ungemwambia una balaa? Na kama ndio umefundisha vizuri masomo ya deliverance, ungemwambia wewe una roho za kukataliwa. Wewe una vifungo. Una maagano makali ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Usio kafikiri ungemwambia kitu chepesi, kwa sababu kwa nini kila siku mkosi unakuandama? Wa kusahauliwa uwe wewe. Wa kutaka kuuawa uwe wewe. Wa kusingiziwa wewe. Wa kuchukiwa wewe. Wa kutupwa gerezani bila kesi ya maana wewe. Kutupwa kwenye shimo wewe. Wewe una matatizo gani? Lazima ungemwona Yusufu ni mtu mwenye mkosi, ni mtu mwenye balaa. Lakini unisikilize mtoto wa Mungu, itakusaidia. Haijalishi uliyoyapitia, bado unaweza ukawa nuru ya watu. Bado unaweza ukawa taa ya watu. Bado unaweza ukaleta matokeo kwenye maisha ya watu. Bado unaweza ukaleta majibu kwenye maisha ya watu. Haijalishi ulichokipitia, haijalishi unachokipitia hata sasa, haijalishi machozi unayolia, haijalishi unaamkanga saa 9 usiku unaanza kuhesabu mabati kwa sababu hakuna usingizi, unawaza mpaka vidonda vya tumbo vinatokea, unawaza mpaka pressure inapanda, unawaza huna majibu ya mawazo yako. Haijalishi hiyo, haina maana kwamba hujabeba majibu. Haina maana kwamba hujabeba matokeo. Shetani asije akakutafsiria uongo. Na ibilisi huwa anatutafsiria uongo. Anamwambia mtu, unaona, unaona unachopitia. Unaona shida ulionayo. Unaona jinsi ambavyo hakuna anayekuelewa. Unaona jinsi ambavyo hakuna mtu anayekushika mkono. Unaona kila mtu amekusahau. Unaona. Kwa hiyo kuna wakati shetani akikusemesha namna hiyo, unaungana naye. Unasema, kweli mimi ni mkosi. Kweli mimi ni balaa. Wewe sio mkosi, wewe sio balaa. Bado umebeba majibu ya watu. Bado unaweza ukawavusha watu. Bado unaweza ukawainua wengine. Bado unaweza ukawapeleka wengine kwenye hatima yao. Na ndio maana unaona akisema ondoka. Uangaze, nuru yako imekuja. Kama nuru inaweza ikaja, manake nuru ya mtu pia inaweza ikaondoka. Inaweza ikaondoka. Kwa hiyo kazi yako ni kufuatilia, nuru yangu imeondokea wapi? Anasema na utukufu wa Bwana umekuzukia. Manake utukufu wa Mungu unaweza ukamzukia mtu tena.